everyone, karibu sana LottoMoto. Kila siku tunawashindi, so let us reveal the winners for the latest results. Congratulations to all our winners, and kumbuka pia wewe unaweza kujishindia up to 2 million Kenyan shillings. So until next time, let's keep playing Lotto Moto. Kwenye M-Pesa, chagua lipa na M-Pesa. Paybill number, weka 757070. Account number, weka neno moto. Kisha, weka star na nambari yako ya simu. Weka kiwango chochote cha pesa kuanzia shilingi 50 hadi 2000. Lipa, kisha subiri draw. Jumbe huu umeidhinishwa na BCLP.